takwa. Utangulizi wangu ukoje? Huwezi kumcha Mwenyezi Mungu mpaka ujitambue. Kwa tutaanza na darsa ya kujitambua. Ukishajitambua ndio utamtambua Allah. Na ukishamtambua Allah utamcha, utampa hadhi yake. Hatumjui Allah kwa sababu na sisi wenyewe pia hatumjui. Sasa tumwangalie Allah alivyotueleza. Maswali matano tutayajibu. Kila mmoja akitoka hapa awe na majibu ya maswali haya ya kifalsafa. Mimi ni nani? Ninatoka wapi? Niko wapi na kwa nini? Ninaelekea wapi na mwisho wangu utakuwa nini? Alafu yajibu kiakili, usiyajibu kitoto maswali haya. Na usitafute majibu kutoka kwa binadamu, tafuta majibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuweka hapo. Ndio utajibu vizuri. Mimi ni nani? Natokea wapi? Niko wapi na kwa nini? Naelekea wapi? Mwisho wangu utakuwa nini? Usiajibu ile kikawaida kawaida, mimi ni nani? Athmani, Shabani, si nani? Natokea wapi? Natokea hapo. Siji wapi hapo? Bagamoyo. Sehemu gani hapo? Unaelekea wapi? Naelekea huko Bunju. Uko wapi na kwa nini? Niko hapa mtaani tu naangalia angalia vitu kalipa. Na sio maswali yake. Tuyajibu maswali yake kwa sababu tukijitambua sisi tutamtambua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa introduction yangu leo isikilize. Mimi ni nani? Sio swali rahisi. Haraka haraka mtu kimuuliza wewe nani? Mimi Hamisi. Mimi Shabani. Mimi Uthman. Mimi nini? Wewe sio Uthman wala Shabani wala nini. Hilo ni jina lako. Tofautisha wewe ni nani na jina lako nani. Hilo ni jina lako. Nisema mimi ni Shabani. Mimi sio Shabani. Shabani ni jina langu jamani. Mimi jina langu Shabani. Shabani ni jina langu kama ilivyo hii ni kanzu yangu. Na hii suruali yangu. Yani jina ninaweza nikaweka pale mtu akauliza jina la nani? Naambia langu. Alafu jina ni arbitrary, maana yake wazazi tu waliamua, hamna aliyezaliwa na jina. Kazi ya jina ni kutofautisha tu na wengine. Ili tupate tofauti ya wewe na wengine. Ndio maana tunapewa majina matatu. Tukutofautisha tu na wengine. Ukija shuleni bwana na kuandikisha wewe unaitwa nani? Naitwa Abubakar. Abubakar nani? Abubakar Ali. Anaweza akaja mwingine. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Abubakar. Abubakar nani? Abubakar Ali. Sasa mbona mmefanana majina yenu nyie? Lete jina la tatu ili tuwatofautishe. Huyu Abubakar Ali machapati, huyu Abubakar Ali makaranga. Nasema sawa sawa. Na unaweza ukabadilisha. Watu si wanabadilisha majina bwana. Shabani anaitwa Shebi. Muhammad anajiita Bob Moody. Mwanaidi anajiita Sister Mwedi. Majina ya ajabu ajabu vijana wamejipa. Mudi nani? Na hapa pia pengine tunayo. Unabadilisha tu. Sasa jina weka pembeni bwana. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Acha usinitajie jina lako. Kuna mwingine anasema mimi ni mtu. Anasema unakaribia jibu. Wewe ni mtu. Hata Mwenyezi Mungu anasema inni khaliqu bashar. Mimi namuomba mtu. Lakini utu vile vile nao ni da. Kuna watu wengine bwana, utasikia hata binadamu wengine wanasema yule sio mtu kwa tabia zake. Na unamwona tu ana kichwa juu ya mabega, miguu na nini, kama mtu, lakini nyau yeye, fisi yeye, mbuzi yeye, paka yeye, ana kila aina ya tabia mbaya. Kwa hiyo hata ukitwambia mtu pia hatuna uhakika, unaweza ukakaa shetani shetani. Kwa hiyo ili ukaribie jibu useme mimi ni kiumbe, tunasema marhaba. Sasa unaleta jibu. Wewe nani? Mimi ni kiumbe. Kiumbe. Sasa unaanza kujitambua. Kiumbe maana yake kimeumbwa. Kiumbe maana yake kimeumbwa. Sasa kiumbe kinachojitambua kinamtambua muumba. Hata mtoto mdogo kumwambia wewe unaitwa nani? Ali. Ali nani? Ali bin Juma. Ana akili huyu mtoto, anajitambua, kamtaja na babake. Sasa kiumbe maana yake kimeumbwa. Sasa swali linakuja hapo juu ya swali. Kama wewe ni kiumbe, sawa, umeumbwa. Umeumbwa na nani?
Ndio maana tukasema majibu haya asitoe mtu. Majibu haya yakitolewa na mtu, ndio watu wamekuja na majibu ya ajabu sana. Watoto wetu wanafundishwa shuleni kwamba hakuna cha Mungu wala nini. Yaani ilitokea tu siku moja, sijui kulitokea tokea nini kwenye maji huko, ikajitengeneza sijui nini seli sijui, yani imejitengeneza yenyewe tu. Angalia watu hapo wanajiita wana science. Ikajitengeneza yenyewe tu. Mara ikawa huyo binadamu ndio anatokea huko. Sijui ikajitengeneza tengeneza kama chura hivi ndani ya maji. Mara ikageuka ikawa kama samaki. Mara sijui nini lile samaki lile sasa. Maji kwa sababu yalikuwa mengi, yalipopungua kuna wengine wakabaki nchi kavu. Wengine wakafa, walio survive, walio jikaza kuishi kule nchi kavu ndio wakaanza kutoka miguu ili watembee. Maana kuogelea hawezi. Ndio ikapatikana mijusi. Yaani wewe unatokea huko. Mijusi ile. Sasa mijusi ile mingine ikae inakwenda mpaka kwenye miti huko. Kwa hiyo sasa ikabidi mingine ijifunze kuinda juu ya miti ndio akapatikana ngedere au. Basi ngedere ndio unabadilika, mara umekuwa ngedere. Nyani. Na ukaruka huko kwenye miti mara hivi na hivi, lakini ule mjusi ndio ukabadilika, kaduka ngedere. Mara miti nayo ikapungua, ikabidi wale ngedere wengine wateremke chini. Teremka chini ndio wanakwenda hivi na miguu minne. Lakini inabidi waangalie maadui. Wakiamka hivi na miguu miwili, wanachungulia maadui ama wanakwenda. Mwisho wanagundua kwamba ala, kumbe tunaweza kutembea na miguu miwili. Ndio akaanza kutembea na miguu miwili. Ndio anabadilika huyo ustadi Shabani, anatoka kwenye unyani anataka kuwa mtu hapo. Basi huyo akaanza kutembea hapo. Na umegundua sasa una miguu miwili na mikono iko hivi. Mwisho miguu imenyoka sasa. Mkia hauna kazi. Mkia ukiwa hauna kazi unakatika. Kwa hiyo mkia ukakatika, mara huyo mtu polini, mara huyo binadamu, huyo anadunda ndio wewe na mimi. Watu wamesema hivi. Sasa watoto wetu hao hawapeleki huko kwenye mjusi, wanaanzishwa kwenye nyani. Babu zako wewe walikuwa nyani. Ili kukata mawasiliano na Mungu. Yaani huyu ajione mnyama tu ili uweze kumtawala vizuri. Ndipo tulipochukuliwa. Huko kwao hizo sila basi za nyani wameziondoa, ila huku kwetu Afrika, watoto wa Kiafrika bado wanafundishwa babu zenu nyani. Tena nyani wenyewe walitokea hapa Arusha hapa. Binadamu wa kwanza alikuwa hapa Arusha. Nyani atatokeaje Ulaya Arusha hapo? Ili uamini kwamba wewe ndio ngedere na bado hujabadilika sawa sawa. Sasa watu wanauliza hivi theory hii. Leo hii tunaona nyani wanazaliwa nyani, wanakufa nyani polini. Binadamu wanazaliwa binadamu, wanakufa binadamu mjini. Na hakuna kiumbe ambaye ndio anabadilika yani. Yaani katoka kwenye unyani ndio anaelekea kwenye binadamu, huyo kiumbe hajaonekana. Kwa sababu leo hii wewe mweusi ti na mke wako mweusi ti mnazaa mtoto mweupe. Watu wanauliza wewe mweusi, mke wako mweusi, imekuwaje huyu mtoto akawa mweupe? Wanacheka wanakwambia haya, hujamuona babu yake huyu. Babu yake alikuwa mweupe, kwa hiyo kachukua weupe wa babu yake. Anasema hapo sawa. Sasa leo wazaliwe nyani alafu usishangae. Mtu akuzi unashangaa nini? Chukua unyani wa babu zetu. Hao wanaosema kwamba ni nyani sisi watakuwa wa kwanza kuja kushangaa. Haiwezekani. Sasa usimuulize binadamu, muulize Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajiuliza sisi ni akina nani? Tunasema ni viumbe. Najibu swali, tunatokea wapi? Swali la pili, tunatokea wapi? Muulize Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu atakupa stori za ajabu hazina hata mashiko. Ndio hivyo watoto wetu wanaambiwa walitokana na nyani. Lakini bado sisi tunasema sisi tunasema tumeumbwa. Haya maneno ya kwamba tumeumbwa na Allah tunapata nani? Hakuna binadamu anayetuambia, na hata akituambia katusomea kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuambia sasa ulipotoka. Idh qala rabbuk lil malaika inni khaliqun bashar min salsalin min hama'in masnun.
Anaambiwa mtume, kumbuka Mola wako alipoambia malaika, anawapa taarifa, mimi namuumba mtu. Hakusema namuumba nyani alafu abadilike badilike. Inni khaliqum bashar, mimi namuumba mtu. Khaliqum bashar min salsalin min hama'in masnun, kutokana na udongo unaotokana na matope meusi yaliyovunda. Hapo anawaambia malaika, fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi fakaa lahu sajidin, mtakapomweka sawa na kumpulizia roho itokana na mimi, roho yangu, msujudieni. Kwa hiyo hapa ndio tunapata asili hizo mbili, kwamba kumbe sisi ni watu, na watu sisi tuna asili mbili. Asili ya kwanza ni ya udongo. Allah katuumba kwa udongo, ndio baba yetu Adam asili yake kaumbwa kwa udongo. Alafu asili ya pili ni roho. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema akapulizia roho ndani ya lile mwili, ndio tukao sasa watu. Ziangalie sana hizi asili mbili, ya kwanza asili ya udongo, ya pili asili ya roho. Sasa dunia ya leo ukizungumza hivi hivi watu wanataka proof bwana. Kwa kwanza tunaangalia kumbe sisi tunatokana na udongo. Kuna mtu mwingine akiwaambia wewe bwana umetokana na udongo, akijiangalia hivi kajipaka mafuta anang'aa, afu anaangalia udongo anakuambia hii na hii wapi na wapi? Huu udongo natakiwa umpe maelezo ikiwezekana ya kitaaluma sasa. Kwa hiyo inabidi tuthibitishe hii asili yetu ya mwili, na inabidi tuthibitishe tuielezee na ile roho, ili tujue sasa sisi ni mchanganyiko wa vitu gani na tunatakiwa tuwe. Uthibitisho kwamba sisi tumeumbwa kwa udongo huku, na hii Mwenyezi Mungu anajaribu kutuambia au tuoanishe mwili wetu na jinsi unavyohusiana na udongo. Udongo unahusiana vipi? Mwenyezi Mungu anatuambia falyandhuril insan ila ta'amihi, hebu mwanadamu angalia chakula chake. Angalia chakula chako, yani usio unakula tu kama ngedere au kama mbuzi au kama nini. Wewe binadamu unaambia hebu angalia chakula chako, alafu ufikiri mpaka kimekufikia kile chakula kumetokea nini. Allah anakuambia anna sababna al-ma'a sabba, tumeanzia wapi? Tulimimina maji kutoka mawinguni kwa wingi. Thumma shakakna al-ardha shakka, kisha tukaipasua ardhi shakkan, sio kuipasua pasua, ni mpasuo maalum wa kisayansi. Fa ambatna fiha habban wa ainaban wa qadiban wa zaitunan wa nakhlan wa hadaika ghulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wal an'amikum. Baada ya kupasua ardhi katoa umo, Mwenyezi Mungu anataja mimea aina mbalimbali. Tufupishe kwa kataja mimea ya aina mbalimbali. Hiyo mimea ukichunguza ina vitu mbalimbali ambavyo binadamu ndio anavihitaji katika mwili wake. Mingine inatoa wanga, mingine inatoa protein, mingine inatoa mafuta, mingine rafiki, mingine inatoa asidi, mingine nini. Yaani Mwenyezi Mungu ile mimea yake mpaka kwambia mata'an lakum, kwa ajili yenu, ni kwamba kaipa kazi ile mimea, kwamba huyu binadamu wangu huyu nimemuumba kwa udongo. Hili dongo lake hili linahitaji kujengwa kwa udongo. Kuna vitu vinatoka kwenye udongo inabidi virudi ndani kwenye udongo, lakini kwa jinsi alivyokuwa dhaifu hawezi kuchukua hizo vitu. Kwa hiyo akaamrisha, idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah akitaka kitu anakiamrisha kuwa kinakuwa. Kwa hiyo kaamrisha mimea yake, wewe mua, kazi yako kufyonza sukari tu. Hapo chini pana sukari, lakini huyu kiumbe hawezi akaanza kuchakua kama kuku akaipata. Kwa hiyo wewe mua, kazi yako kufyonza sukari, ihifadhi kwenye shina, huyo mtu atakuja kukata mua, atakula au atakwenda kiwandani tegemea. Wewe karanga, kazi yako kumfyonzia huyu mafuta tu. Wewe mahindi, kazi yako kumfyonzia huyu wanga tu. Mahindi, mchele, nini, wanga. Malimao, ndimu, nini, mfyonzie asidi. Ihifadhi. Kila kitu kinatoka kwenye ardhi. Ile mimea imepewa kazi, hii sukari, hii mafuta, hii protini, hii nini nini.
huo ukija unachukua pale, unachukua unakula visivyotakiwa, vinatoka vile vitu vinavyotakiwa kuendelea, ndio vinabaki, vimetoka kwenye udongo. Hii ndio asili yako ya udongo. Unaona connection kati ya mwili na udongo, huwezi ukakataa. Kwa hiyo hapa unakubali kabisa kweli, madhali mwili wangu unahitaji vitu ambavyo lazima vitoke kwenye udongo, havihitaji vitu vinavyotoka angani, kwamba leo Mwenyezi Mungu atushie manna na salwa kama wana wa Israeli. Hapana, vitu vyetu vyote vinatoka ardhini, na ndio maana harakati zetu zote ardhini, kuichimba ardhi, kuilima na kupanda mimea mbalimbali, ili ituchukulie vitu kutoka kwenye udongo tuviweke kwenye udongo. Hiyo haina shaka kwamba umetokana na udongo. Baada ya udongo itaja ile roho. Roho. Sasa udongo hili mwili hili linaendana na kitu tunaita epistemology katika falsafa. Epistemology ni taaluma inayohusu ulimwengu huu tunaoona, tunaojua. Lakini kuna taaluma inayohusu yale tusiyajua, metaphysics. Hayo lazima Mwenyezi Mungu akwambie, ni mambo ya nje ya dunia hii. Kama hiyo ghaibu ninayoambia, ndio roho. Waislamu, roho huwezi ukaikamata ukaiangalia kisayansi. Wanasayansi wanaangalia mwili, tena wanauchanachana kweli, tena wanakwambia kula hiki, fanya hivi, lakini kuna ile sehemu ya roho. Na watu walishamuuliza Mtume, roho vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza au kuhusu roho, kuli ruhi min amri rabbi, waambie roho ni mambo yanayotokana na Mola wangu bwana. Siri yake kubwa, ghaibu hiyo. Wama utitu min alilma ila kalila, na hamkupewa ujuzi kuhusu hiyo roho isipokuwa kidogo sana. Hamna anaye mwenye ujuzi wa roho. Na laiti hao watu walioendelea sijui na sayansi na teknolojia wangekuwa na ujuzi na roho, ungekuwa tu. Au watu wakubwa, marais, nani, wangekuwa hawafi. Lakini Mwenyezi Mungu anauliza, falaula idha balagatil khulqun wa antum hina idhin tanthurun tarji'unaha in kuntum sadiqin, mbona hamuirejeshi ikiwa imeshafika kwenye ulukuu? Roho imeshafika hapa, inaondoka. Mbona mnamwangalia mtu anaondoka na hamuirejeshi kama nyie mnasema kweli? Mungu anatupa challenge kuhusu roho. Habari ya roho na nyingine, lakini ule ujuzi tunaambiwa kidogo, hebu tuelezee ili tujitambue kwamba mimi niliudongo hii, halafu Mwenyezi Mungu akaweka roho. Sasa udongo ndio tunapewa mwili. Mwili huu hatuna tofauti na wanyama, kama ng'ombe anavyoona na macho hivi, na wewe unaona ng'ombe, anasikia na wewe unasikia, ng'ombe anakula na wewe unakula, ng'ombe anatoa sauti na wewe unatoa sauti, ng'ombe anajisaidia na wewe unajisaidia, wewe una mpangilio tu, lakini kila anachofanya mnyama na wewe unafanya. Kwa hiyo ukifikiria mwili tu, wewe ni mnyama tu. Lakini kinachokutofautisha na wanyama ni ile sehemu ya roho ambayo ina asili ya malaika. Malaika ni viumbe wa kiroho. Hawana mwili. Ndio maana unaambiwa la yasuna Allah wa yafaluna ma yamuruna. Kwa hiyo wewe uko katikati ya ile asili ya malaika ya roho umepewa, na ile asili ya wanyama wanyama ya mwili umepewa. Vyote vimekutanyika, ndio anakutana, anakutanika binadamu na nafsi yake. Na ukitaka kuthibitisha hili kwamba wewe ni roho na mwili, kuna mshairi mmoja anasema hivi, ya khadimul jism, ya khadimul jism, ewe mtumishi wa mwili, kamtashka le khidmati, vipi unapata tabu unahangaika kuhudumia mwili? Atatlubu ridha mimma fi ufrani, hivi unatafuta faida kwenye kitu kilichojaa hasara tu? Unatafuta faida kwenye kitu ambacho chenyewe ni hasara, yaani mwili. Aqbil ala ruhi wastakmil fadailihi, igeukie roho yako sasa na ukamilishe fadhila zake. Fa anta biruhi wala biljismi insani, wewe ni mtu kwa roho, sio kwa mwili. Yaani huyu jamaa anasema kinachokufanya uwe mtu ni roho, sio mwili. Kwa nini unaisahau roho yako, unatumikia mwili tu? Ndio hapa tunatakiwa kujichambua kwamba sisi tuna mwili, lazima tutumikie, lakini tuna roho, lakini tumeisahau roho.
ndio hiyo iliyokufanya mpaka umeweza kukaa hapo na nisikilize. Ndio hii iliyonifanya mpaka mimi nimekaa hapa naongea na wewe. Ikiondoka ile sehemu ya roho, limwili sasa linabaki lisanamu tu. Roho itoke hapa, mimi nitakaa hapa hivi. Sikai hapa, lazima nitaanguka. Hivi roho itoke hapo, utakaa hivyo? Utaweza kuniona, utaweza kunisikiliza kama hivyo? Ndio hapo uelewe kwamba wewe ni mtu kwa roho. Yaani ile roho iko ndani ya ile ligamba hiyo. Ile udongo. Na ndio inafanya ili udongo ile lifanye anayofanyika. Kupeleka mkono hivi, kutembea, kuvuka, kuona. Yaani hivi tunapoona tuko ndani tunachungulia hivi. Ni roho iko ndani inachungulia. Na ukitaka kuprove vizuri zaidi, tumfikirie mtu aliyekufa, mayiti. Tumfikirie mtu aliyekufa. Tafuta, labda tuanze na nani? Mtu mswalina kuliko wote. Yaani huyo anaswali kweli kweli kuliko sisi katuzidi. Alafu umlete hapa kafa, tumlaze hapa. Roho ishaondoka. Alafu tukimu hapa, kada kama tisala, kada kama tisala, ya atamka. Hawezi kuamka. Kwa sababu gani? Limebaki limwili tu, yule aliyekuwa na swali hayupo kutenda. Yule aliyekuwa na swali ndio ile roho, hayupo, limebaki limwili tu hapa linasubiri kuoza. Mchukue mzinifu, bingwa wa uzinifu. Yaani huyo samaki apiti chambo. Tumlete hapa kafa. Alafu wakati nataka kumzika, tumwambie bwana, wewe si ndio ulikuwa mzinifu sana? Sasa sikiliza, tumekusanyia watoto wazuri wazuri wa kila aina. Hebu amka kidogo kwanza, uwaage. Uonje onje huyu na yule na yule na yule. Ataamka? Hawezi, kwa sababu yule mzinifu keshaenda na zinaa yake. Sasa kama zinaa ni dili huko mbele, basi mlevi bingwa ulevi mlete hapa kafa. Afu tumletee kila aina ya pombe, mwambie bwana amka kidogo kabla hatujakuzika uonje onje. Hawezi kuamka kwa sababu yule muonjaji mnywaji mlevi keshaondoka na ulevi wake. Ina maana ile roho ikiondoka ndio inaondoka na amali zote. Linabaki ile mwili hapa hasara tu. Sasa nimalizie introduction yangu kwa leo kwa maneno haya. Umeshajua mimi ni nani? Ninatoka wapi? Ninatoka wapi? Tumeshaona hizi asili mbili, asili ya udongo na asili ya roho. Tunasahau sana roho, tunakumbuka mwili. Ndio tunapokosea. Roho tunaisahau, tunakumbuka sana mwili. Huduma ya mwili tunaupa mwili huduma. Sasa huduma ya mwili, chakula cha mwili tunakijua, ugali, maharage, nini, lunch, sapa, hiyo tunayo. Lakini chakula cha roho ni nini? Chakula cha roho kama mwili unaporudisha katika asili yake ya udongo, hupa mahitaji yake ya kiudongo, na mahitaji ya roho ni kuirudisha kwenye asili yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chakula cha roho ni ibada. Chakula cha mwili tunakijua, chakula cha roho ni kuirudisha kwa Mola wake, ndio roho inakuwa imeridhika. Sasa kuna roho zina njaa, roho zina njaa kweli kweli. Na bahati mbaya tunapokufa, kinachokufa ni mwili. Najua mwili ndio unapoteza uhai kwa sababu roho haipo, lakini roho inakuwa hai, haifi. Ndio sababu inaweza ikakaa na njaa isife. Na roho kishainyima chakula chake cha ibada, inapapia maasi yenyewe. Najua chakula chake ni maasi, ndio unakuta mtu anapenda maasi. Yaani mtu anamuudhi Mwenyezi Mungu alafu ndio anaona raha. Ujue hiyo roho maana yake yenyewe ni roho ya kishamba, inadhani chakula ni maasi. Yaani mtu anamwasi Mungu alafu anafurahia yale maasi. Yaani kuna yule anaasi alafu anajuta, annafsul lawwama,